So what's up, y'all? So for our girl Lily, nimekuwa napata maswali mengi of how I do my hair. Sasa nikasema isiwe tabu, let me just make a video ambayo itaonyesha namna gani natengeneza nywele zangu na natumia mafuta gani and nanyolea wapi pia, kwa sababu imekuwa swali kubwa sana, like unanyolea wapi, unatengeneza nywele zako and all that. Cha kwanza mimi nanyolea saluni kunaitwa kwa See the Joel, iko karibu na kanisa la Mwenge la Katoliki. Ndio hiyo sehemu ipo. Ukienda pale uta kwa Instagram unampata kama CTH Joel. Ndio naponyoleaga most of the time. And cha pili mafuta naotumia ni mafuta tu ya kawaida ya Joel. Kama sasa hivi the other time nilikuwa natumia haya hapa olive oil. Sema yamekuisha, so I just got my gel nyingine na nyingine ambayo ni hii hapa ndio ambayo natumia sasa hivi. So ninachokifanya, nywele zangu zina dawa, kwa hiyo naikaga dawa pale pale saluni, they know dawa gani wananiikaga. Nachukua mafuta yangu, nilikuwa nishapaka, so siwezi paka mingi sana, na paka kichwani kama hivi kawaida, and then kitana changu hiki hapa. Nachana kwa kwenda nyuma kama hivi. Unaona? Ila hizi za pembeni kwa sababu siwezi kuzichana, nachokifanya nachukua brush. Nazifanya hivi tu. Hizi za pembeni. As you can see guys, hizi za pembeni. Sasa hapa kwenye kuzi style, what I do is naanza ufanya hivi. Taratibu. As you can see guys. Yani kama nazinyanyua ila sitaki zinyanyuke zote nzima nzima. Oso mnaosemaga sifi naweka kali, sifi naweka nini, no I don't, ni dawa ya kawaida ya nywele. Of which pale saluni ndo huwa najua kwa naweka dawa gani, I literally don't know. Kwa ndo maana swali la kuulizwa naweka dawa gani inaishaka tukisema dawa ya box, sababu I don't know. Nikisha maliza na kuja nazifanya hivi kuzinyanyua at least ziwe level moja, lakini sio level moja kabisa ile completely. Unaangalia tu na shape ya kichwa chako ilivyo. So ukiona unaweza kuona nywele zangu zilivyokaa sasa. Hazija nyanyuka sana na wala hazijalala sana. Hii ndo namna ambayo nafanyaga my style ya nywele yangu. Kwa hiyo kwa siku nyingine naweza nikaamua tu nikapaka hair gel this side. So nywele zina dawa, it's easy yenyewe kunyanyuka, I mean kulala. So it depend na wewe unataka nini. So far so good. Even though ni huwa nafanya my short hair. Hopefully sijapata maswali mengi tena kuhusu how I do my hair, where I do my hair. Sababu nishajibu kwenye hii video. Nywele zangu natengeneza kwa See the Joel. Iko Mwenge, karibu na kanisa la Katoliki. Naweka dawa, naziweka dawa ya kawaida. Yeah. And siweki curly as how you people think. No, it's not curly. And yes, it is how I style it. And I look bomb as well. Thank you for watching this video. Let's meet another time. And what do you wish to mimi nieleze kingine? You know you guys, I haven't been doing these videos for a long time. And I think after my ability of talking inaweza kupungua. Like yes, that's it. This is how I do my hair. See you next time.